Mongoni mamia inji nikao ngwa kosi dere o jiburiru o horohoni haranani. Piske heri mbia zawe mizi. Na uhima mo inji ningi umfano ya ukahamanga nina rongo mzi. Munda ushati do ukahari mdugu usilamu. Piske mtuyele wanga msoma o inji. Asibabu inji o usilamu tindani, tindasi, wanazioni tindani, Airdarassa, silo la fundi. Kamturumia zila fundi kaungu zambu, hawakati kau fundi amba ukaya, anye njema de kamdu halapiziwa, au hindi nwa uzibo wa Mungu. Eleo kamtungo rongo, wani, rongo ikawa, wani, timpa kando utantawa hakuo, benda juanza zihete na boza hafa, shayo ija, heri ni mwonaoni, heri mduye jua yeshinga, ni amono urisa, amono ama, sistemu ya ukapo raka watoto, Eke mmotola hajo hanyu auwewe uhanyu nga mdogo pacha ulashinji Awe zoto kwa wangu waezenshi waka watoto Na hii nga wina manzani waho mzendo fanya petizi Piske mwanzo jombalendo hawe ndalesha hula Abo mtimwele abo satie edvenua Ani msamwele oti mpaka nambe jau jau rimake anerespe Alafi hedi mfanyao ni hedi mjuhao Ani suwa ngejao pwawa lauria mnyezi mgu Haupibu, hakidunia, shaketu huja hamnezi mungu. Bwana mamu mdogo zoni, hawena, ejo zirengawi, edo uono, nezi mungu do uono, shaizo njua uka umaniti hindu, o umani ohija, jusila, aza aza, wala. Donko, aprimba mina kanza nambe hindi wanama. Namgishe, baba nufundi ngursomo, na andagate jaidiwa ya mziani, Hawe kamziani, gani maguguru, jeli kamu mwisha fundi ambapo ka, ani ndrogoza ili haka unoha ambapo mtati nitini, ani haka umwevite, haka umwavertiseni, gata kanta sha, mtujua heli mwanisi. Tira mwarongu wawo, ona, omso yomeja mdemma, ona jeni mdemme mahode yanu. Ano, no, botira zia. Tasio, ba, sepala, La graisse, le muscle, ce qui va, non. Passion, tu dois passer à mon petit, ani, ha, ou pas chez eux, puisque, on a dit, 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 non, a ani, unene yo, si de koton ke sa, manadam, mimi, non. Ndwa helio mimi ntusujua paka njumanga la mtu zembi hazae. Ndwa tiko mcha uwara. Shendo goti ni mimi tikado mba haringe na nkundwe nene au pajaji nene. No. Purumwayo Allah yeke na bahabari. Ni wangala manadamu efizikiahe. Tanke raha ntusujua efizikiahe nene bumbwa la. Abo mpye sura mjohustehi ya mjohuria. Tipisikwa mbilo mduri ya mdu uto mjua. Abo tanke ntusujua ya mjohuria. Sinatoji ibe ukumbu sawa enda. Shake naka utongesa ya ukaharinga wena unene. Nono kasibano ambe mamu hujibu kindrume. Awallahi na tawallahi. Amu hujibu kindrume. Wedo uono heli ujo fikiri. Sina fikirambi nini cheni heli ujo zirenga. Heli ujo zi approach. Amu hujibu kindrume ya uka no. Arrete setro. Setro. Gabu wangu waluna mvusu afyo. Wakomori kawa watu jomtanganada nina we waremezitwa. Naongo tore yo antu, tinje mama nana. Aret, urongowe. Hawande mna hawara ya hubweshe hito, tungese urongo hauje wirehelio. Ono, no, tro, nanungu urongoze jimla hakuwa wata mimi huntia. Yabu manama. Jisha, babanu manamshi na mali leo kubwa mtu sha hito hata tungese mtu hapuwa maa. Hanyuende hawa hapuwa, tozantu shere, hanambulwe mangi. Ile babi nakanza nuambie mwanama, Thuram, kauzirenge nai. Suza unamu, kauzirenge ndro, yode hairi. Barakana ndro, mi hudunga, wajua kami upipideze videza, wajua kami wanziha. Shake na utongesa kakarambe zembi.
Ani mimi Tanzania ni mtu ani adirende kaide ule tabarasi mutsa wanithi. Mujitua fidio. Vanukoka mujitua fidia mimi. Anono mitanza. Ani drogo ani alifuandwa stehidane. Pangabu andu alunamfu hararana. Ikao wajon tanzanya rawe rami. Wareme hata. Ranzi fiziki, ranzi tekniki. Harafile mdo tutuja jionu hazalo mnene. Nguhu omnene habari balange na mvu no iskeje shirituwa mpeo mduku togo na mdu hazalo afere kufene na mabaja manene mtutu wa madaudu wanari armwe makomori wa enji ate mafrike umone nafanya mpambiyo kado mbili mbasporu na bala ujumanda fanye 60 pompi na hajofanya 30 ya kakashido heda babahano shado kaa nge mnena fanya mpambiyo haendene hariba lange na fiziki no arete o oh. Oh. Na mtulize wandu, baba nuo, kapu wandu kao, kwa joo na mtu mnene, ajue kao nu mnene wa fiziki. Nontu tuambanda we, abwa mwanzo na ambe pispe, ani amjuo kaa, manama tiramu ngo jiono kakabati. Ani ngo jiono, ani, helikao ngo rishanga ze heliji. No, siteple, wawai sepa de menas, me se la verite, abwa mbeza kwe. Arete. Jendo goza urambao si ujibiwa, si udunga, si upibilie, si ukomante batina mesha. Shano. Kajazi na mzi hata uguhima, mdua maga mda ili ya ujiburilu na ujiburilu tena nga muhambio ngofanyo na hii. Piskwe, hauba nungwa kweli mdekeza, kajiburilu. Ani hata mkozo wanabe hiliyo juu kama mkozo, mremwe manama. Au lafundi wapi. Shadi hema hadisi na amdewe adege juu kubilize nabi. Wajiburilu ya kuhu hamba, batu sisi rolekeza. Manami uzambaru mwa video ya hangu. Kana vanu tisharitika jiburilu ya kemtume. Gajyo juwa ulunge mifano. Ani tizambaru mwa video ya hangu. Shabo kweli inga, manzumo kweli. Mjirenge kabo nyinde masahaba. Alafu jiburilu ula mtume. Anga mta umbruge example. Amte mpolo mikaru. Aibu. Subhanallah. Ani avala kweli jiburilu ya mtume. Alafu nyinde masahaba. Wewe alibinani. Aba hee. Mjima ula Hamza. Ono. Mimi ngami mongoni. E masahaba. Mimi ngami jiburilu. Shake nauzi ya kaka.